naitwa Terry Micheni, ninasimamia uhusiano mwema, yani public relations pale WASREB. WASREB kwa kifupi, kazi yetu ni kulicense makampuni ya maji Kenya, kuangalia standards ya kuhakikisha kwamba maji ambayo wewe kama mkazi wa Nyandarua unakunywa ni maji safi. Leo tumekuja hapa Nyandarua Water kufanya mkutano wa tariff review. Nyandarua Water ilileta maombi kwetu kama WASREB ili tuweze kuja kujadiliana na wananchi, na ndio kwa sababu huu mkutano umeita stakeholders, wananchi, consumers, pia viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali na idara ya maji ya kaunti ya Nyandarua, ili kila mtu tuweze kujadiliana. Nyandarua Water ilileta maombi kwetu kuweza kufanya tariff review. Tariff review kwa kifupi ni kiwango cha bei ambayo wewe kama mkazi ulikuwa unachajiwa, sasa imebadilika. Imebadilika kwa kiwango kidogo ambacho MD ataweza kuelezea kwa kifupi. Lakini mambo ambayo WASREB tumezingatia, sasa hakuna kulipia maji kwa kitu chochote, kwa maji yoyote ambayo hautumi. There is no charge for zero consumption. Hapo awali tariff structure ilikuwa ni 0 to 6 cubic meters kwa consumer wa kawaida, lakini sasa itakuwa ni from 1 to 6, ambayo kwamba kama hautumii maji haupati bill. Pia WASREB tumetoa meter rent. Hapo ndio kwa wananchi pia walikuwa nasikia wamegandamizwa wakati wa kulipia maji. Na zaidi ya yote tungependa pia kuwajulisha kwamba bei ya maji inapoongezwa, WASREB tumekuwa tumezingatia mahitaji yote ya kampuni, na hii ni kuhakikisha kama mpa kampuni inaweza kusafisha hiyo maji, inaweza kulipia wafanyakazi wake, na pia inaweza kuendelea kwa siku zijazo. Consumers wanaweza kuona kwamba wamefinyilika kiwango, lakini mjue kwamba WASREB tumeangalia hali ya kampuni hii. Makampuni yote Kenya sasa tumeregulate kama 106, hali zao ni tofauti. Kuna wale ambao wanapata maji by gravity, lakini kama kampuni yetu hii ya Nyandarua inapata maji ambayo kwa kiwango kingine inafanywa pumping by electricity, cost itakuwa juu kidogo. Ikiwa wanatoa maji kutoka kwa kaunti nyingine ili waweze kutumia, ama wanatumia boreholes, charges yao itakuwa juu kidogo. Lakini nawahakikishia kama WASREB, hiyo ni maombi ambayo tumeshayasikia, na pia bado tunawapatia muda wa siku zingine 10 muweze kutoa maombi yenu. Kwa hivyo tarifu ni muhimu kwa sababu sasa hiyo ni legal charge ambayo consumer anaweza kutumia, na kampuni na ikiwa iko chini ya tariff regime ambayo WASREB tumepitisha inaweza kufanya maendeleo. Kwa sasa, kwa hakika, kwa mkutano huu wa leo nimefurahi sana kwa sababu consumers wameweza sasa kutuelezea wanalipia maji kila mwisho wa mwezi, wanapata bill na hawapati hiyo maji. Pia shida nyingine ambayo consumers wameleta tu notice hapa leo ni kwamba rationing, hata siku yao ya rationing hawapati. Lakini jambo ambalo tumeambia kampuni waweze kusawazisha hilo, sisi hufanya monitoring. It is consumers wajue ya kwamba WASREB tutakuja kwa hii kampuni kufanya inspection na monitoring, kuhakikisha ya kwamba malalamiko yao yote wametoa leo na hata ambayo tutaendelea kuyasikia yatazingatiwa. Because now tumeingia kwa mkataba na kampuni, tumewa license and their license conditions. So hoja zao zote zinatufikia na tutahakikisha ya kwamba zinashughulikiwa. Na kia muhimu muno ni ati tumana WASREB na nitwaririria uhoro wa marehi ma mai, na nitwetekaniria wega ati murimi munini niwe ukurorwo thiini wa mai mau. Kindu kimwe twa chief muthenya wa umuthi ni ati wanywa lita ĩmwe ya mai urĩrĩhaga ĩyo, wanywa igĩrĩ urĩrĩhaga icio, wanywa 10 urĩrĩhaga icio. Koguo mai marĩrĩhagwo kũringana na mũhuko waku. Wa kerĩ ni ati nĩtũrarĩhagio meter charges.
ati ni harare na shilingi 50 cirarihagwo ni tondu wa mita iria wikirirwo we wita muikari wa matura mau manyandawas no riu ni twatikaniria na andu aria mauma haha na nginya wasreb ati mita iyo riu ni ehera na gutirikoragwo na marehima mita charges kogwo ngauga ni ikinya rega muno kwambiriria gutaithia mwananchi ucio munini uria twitaga hasla ati aririhaga kuringana na muhuko wake geri uhoro wa ukuria nitwe na maima kunywa gwa kahinda gaka onakorwo matihotete gutamba maturaini mothe kiria tureka ta thirikari niko hakikisha ati nitwaihuria miferethi kuria guothe gutari nigetha andu aitu mbere mone maima kunywa no ninge no hari undu ungi wa muhimu uhoro wa ukuria na ungimenya matura maya maitu matiriruwe kana matire springs iria tungihota kuruta maima u kwoguo ni turi na mifango ya kurora demu ici ciari cia tene tucitaga colonial dams ni atia cingikwo nigetha ciaramio cirutwo tiri nigetha cihote guteithia murimi na tunyitanire na the county government na chief office haha ni tumapite demu icio ciothe na thirikari ya governor badirisha ni yugite ati priority yake ya mbere kana flagship project ni guthambia demu icio cieherio tiri riu cituike nene nigetha mai maya moraga mambura mone ha guikara na eventually maima magakihuthika ringi kurima na kindu tureta climate smart agriculture ile ya kuhuthira drip irrigation ile ya kuhuthira maybe sprinkler na drought resistance crops nigetha maima manini mari ato gukorwo tukiona mateithie murimi. Naitwa Francis Mwangi Kibuika na mimi ndiye chief officer wa water and sanitation katika county ya Nyandarua. Na leo tumekuja hapa ili tushughulike na wananchi kuhusu ada ya maji ambao watakuwa wakilipa kutoka mwaka huu kuendelea kama miaka 3. Na sisi kama county government yetu ni kuhakikisha kwamba county yote tumesambaza maji kwa wodi zote zetu 25 na njia zozote ambazo zinaweza tumika ili wananchi wapate hayo maji. Sisi kama county government tunaishikilia kabisa. Kwanza hii kampuni yetu ambaye ni Nyandarua ambaye tumeshughulikia leo ni kampuni ambaye tumepatia kazi ya kusambaza maji katika eneo za rural katika kaunti hii. Na mambo yote ambayo pengine wanaweza pata ikiwa kama challenges, sisi kama county government tuko tayari kuwasaidia ndipo waweze kupatia wananchi wote maji. Kwanza tunajua ya kuwa kuna sources zao ambazo wako nazo ambazo zinatumia kama stima na kwa wakati mwingine unakuta wanashindwa kuyasambaza hayo maji kwa sababu ya ukosefu wa pesa za kununua stima. Na ninashukuru sana serikali yetu kupitia Water Assembly hivi karibuni walitupatia zaidi ya shilingi milioni 2.5 ndiposa tuweze kununua kama transformer ambayo inatakikana huko maeneo 4 katika project moja inaitwa Oresha Karagoini ambaye ni moja ya project za Nyandarua. Kwa hivyo tunasema any institutional strengthening ambayo inaweza takikana kwa kampuni hii sisi tuko tayari kuwapatia, iwe ni mifereji kuwaongeza, iwe ni kuongea na serikali kuu ili dipoza waweze kuleta usaidizi kwa hiyo miradi ya maji. Tuko tayari na kwa wakati huu tumeongea na hata Rift Valley, Central Rift Development Agency, na hao wamesema watakuwa kitupatia strengthening institution. Na hata kwa wakati huu vile ninaongea kuna borehole ambazo wamechimba zaidi ya 54 ambazo wametupatia na tunataka sasa kupatia makampuni yetu, moja ikiwa Nyandarua na nyingine Orowasco. Kuna dams zingine ambazo wamesema kama ingine imeshughulikiwa leo inaitwa Kamwana, hiyo watu wa Central Rift wamesema wataishughulikia, na hayo mambo sisi kama county tunafuatilia. Juu ya hayo kuna damu zingine ambazo wananchi wamekuwa wakisikia ambazo tunaita mega dams. Tuko na 3 ambazo ziko hapa eneo yetu ya Nyandarua. Moja ni Pesi damu ambayo itakuwa ikisambaza maji katika eneo la Ndaragwa na hata Orjorok na parti za Laikipia. Hiyo tunafuatilia sana na serikali kuu. Kuna damu zingine 2 ziko pande ya chini ya Nyandarua
ambayo tunaita keja na ingine tunaita malewa. Hizo nazo bado tunashughulikia ndiposa tuweze kuongea na serikali kuu na kuihimiza ili iweze kujenga mabwawa hayo ndiposa wananchi wetu wa Nyandarua wasaidike.